Jesus. Amen. Basi kumaliza hayo nitakwenda tu kujitambulisha kwa ufupi. I'm going to present myself. Kwa wasio nijua ninaitwa Esther. For those who does not know me, my name is Esther Kashindi. Esther Kashindi. Ninampenda Yesu. I love Jesus. Amen. Amen. Na nimeolewa. And I'm married. Nilibahatika kupata mke mume mwema. I was lucky to get mume mwema. Amen. A good husband. Ukisikia mwema nilibahatika kumpata. If you hear a good husband, maana I am kila wakati ninapoishi naye huwa nasema hata wakisema tuolewe turu ya pili nitakuchagua wewe. Because well, I always say even if they tell me to get married for the second kwa sababu kiukweli ananifaa. Because truly kwa tabia zangu ananielewa. For my behavior ananitosheleza. Enough for so, me. So, sijui makofi kwa mume wangu. Let's clap for my husband. Sifa zimrudie Mungu. Amen. Ambaye alinipa huyu mume. Amen. May all the praise go back to God who gave. Pia nilizaliwa watoto. And I also have children. Mara nyingi wanasema eti nilizaliwa watoto wengi afu watu wengine wananiuliza huko nyuma. When I said that I have a lot of kids, some people will ask me. I say, oh, nasema kwa umejaa watoto wengi. You always say you have so many kids. How many kids do you have? So kuna wale labda wajui namba ya watoto wangu. Niko tuna watoto wengi. Maybe there are those who don't know the number of amen. My kids, but I have so many lakini children. Lakini kimwili Mungu kanibariki na watoto watatu. But physically, God blessed me with three children. Watoto ambao wako beautiful na handsome. Those my kids are so beautiful and handsome. Sijui kama wako wangesimama muwaone. Wako hapa. I don't know where they are so they can see. Wapepe tu mkono mahali walipo. Simame watoto, hebu sogeni huko waone kidogo. Kwa wale ambao wanijua wajua tu au ndo watoto wangu wa handsome. For those who does not my children, those are mpike huko waone kwa dakika chache. Leo ni Mother's Day. Acha washuhudie. Come forward so that people can see. Ukisi Mungu alinibariki. Amen. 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 Eh, ndo handsome wangu boy huyu. Kifungua tumbo wangu. Handsome. Hallelujah. Kama ninasema nina watoto unaona ndo wengi hivyo naongezeka. Na ndo mwingine wangu huyu. Na mwingine wangu firstborn mnamwona? Kwa utukufu wa Yesu. Amen. Amen. So ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hizi baraka. Na sio tu wa handsome na wa beautiful. They are not only handsome and beautiful. Kitu ambacho kinakoka kinanifurahisha sana kwa ajili ya watoto wangu. But one thing that makes me happy about my children. Ni kwamba na wao because them wamejisikia kumkubali Mungu ambaye ninayeabudu mimi. They accepted the God that I worship. Wamejisikia kumwabudu Mungu ambaye ninayeabudu mimi. They accept to serve the God that I worship. Yaani kuna mmoja akipiga muziki huku mama anapiga dance. There is one who will be playing music. Mwingine akibongea huku mama anaitikia. And the other one will be singing. Mmoja akisema Bwana Yesu asifiwe mwingine anasema amen. If one say praise the Lord. Ni jambo ambalo huwa linanibariki. Mungu awabariki watoto wangu. Naweza mkarudi. May God bless you and go back to your place. Amen. Amen. Nina imani na wewe Mungu kakujalia watoto wazuri. I also believe that God bless you. Baraka zinazotoka kwa Mungu ni baraka nzuri. Because there is a good blessing that comes from the Lord. Na hasa unapopata watoto wanaomwabudu Mungu wako. Especially when you have children who worship your God. Ni jambo ambalo linalomfurahisha Mungu sana. It is something that pleases the Lord. Kama mama ukifanikiwa kumfanya mtoto wako amwabudu Mungu unayemwabudu wa kweli ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareth. If you succeed to make your children to worship the true God who is Jesus Christ of Nazareth. Ni furaha kubwa sana machoni pa Mungu. In the eyes of God. Na hiyo huwa inanibariki sana kwa baraka hizi ambazo Mungu amenipa. So much. Amen. Amen. Basi tutakwenda kuingia kwa neno letu moja kwa moja siku ya leo. Our word. Amen. Amen. Uko tayari kupokea? Are you ready to receive? Uko tayari kupokea? Are you ready to receive? Hallelujah. Somo letu la leo linasema simple. Amen. Eti mama ni mama. The theme of today says that a mother is a mother. Mama ni mama. Is a mother. Awe mfupi ni mama. She's short, she's a mother. Awe mrefu, even if she's tall, she's a mother. Awe masikini, even if she's poor, ni mama. She's a mother. Awe tajiri, even if she's ni rich, mama. She's a mother. Mpe heshima zake kama mama. Give her her respect as a mother. Hallelujah. Amen. Hicho ndicho kichwa chetu cha neno siku ya leo. That's our theme.
kwa sababu ni special day ya wamama, basi acha tuchukue muda huu kidogo ili tuweze kuzungumza machache kwa ajili ya huyu mama. So that we can talk about a mother. Tutasimama sote ili tuweze sasa kusoma neno la Mungu. So that we can read the word of God. Tutafungua katika Mezali. We are going to open in the book of Proverbs. Mezali 10 na mstari wake wa kwanza mmoja tu. Chapter 10 and verse 1. Na kisha tutasoma Mezali 22 na mstari wake wa 6. Then we will read Proverbs chapter 22 and verse 6. Hizo vesi mbili tu ndizo ambazo tutasoma mstari mmoja mmoja. Karibu baba na Mungu akubariki. Mezali 10. Ingine microphone inaenda sema. Hem tusaidie nyingine kuasha hii. Iko wapi nyingine? This one. Amen. Okay. Karibu. Karibu. Mezali 10 na mstari wake wa kwanza. Nasoma Mezali 10 na mstari wa kwanza inasema hivi. Inasema nini? Mwana mwenye hekima. Mwana mwenye hekima. Umfurahisha baba yake. Bali mwana mpumbafu. Bali mwana mpumbafu. Mzigo wa mamaye. Ni mzigo wa mamaye. 22 mstari wake wa 6. Proverbs chapter 22 verse 6. Na mstari wa 6. Inasema hivi. Inasema nje. Mle mtoto katika njia impasayo. Mle mtoto katika njia impasayo. Naye hata iacha. Hata atakapokuwa mzee. Amen. Tunaweza tukaketi chini katika jina la Yesu. Amen. Leo tumetamani kuwa katika Mezali ya Sulemani. Today we choose to be in the book of Proverbs. Maana aliongea yaliyo mengi. Because he talked about na maneno mazito ambayo ukiyatafakari. And they are very heavy words. Utajiuliza kwa nini huyu mtumishi aliweza kusema hivi. If you meditate on them, you ask yourself why. Na sio yeye bali ni Mungu ndiye aliyemfunulia neno hilo. And it was not him, it was God who revealed. Tumesoma mahali hapa katika Mezali sura yake ya 10 na mstari wake wa kwanza. We just read in the book of Proverbs chapter 10. Ambapo inasema eti mwana mwenye hekima. Says that a child who have wisdom, a wise child, humfurahisha baba yake, pleases his father. Lakini mtoto mpumbavu, but a stupid child, ni mzigo wa mama yake. It is a burden to the mother. Afu nilijiuliza mambo mengi sana nilipoona verse hii. And I asked myself a lot of questions when I read this. Kwa nini mtoto wa hekima ndo huwa anamfurahisha baba yake? Why only a wise child that is the one that pleases the father? Lakini anapokuwa ni mtoto mpumbavu mzigo wote umeenda kwa mama. But when is a stupid father that the burden goes to the mother? Huyo mtumishi alitaka kusema nini? What did this servant wanted to mtoto say? Mtoto akiharibika mzigo wote ni wa mama. That means that if a child misbehaves, that burden goes lakini to the mother. Lakini mtoto akiwa mzuri, akiwa na tabia njema, inamfurahisha baba yake. But if that child have good behavior, that pleases the father. Nilitambua jambo moja. And I knew one thing. Ya kwamba Mungu kama Mungu, that God as God, anatumaini kubwa na wamama. He has a lot of hope in mothers. Mungu kama Mungu, God as God, ana imani kubwa na wamama. He trusts in mothers. Kwa uwezo wa kuweza kumfanya mtoto aweze kutengemana, to the ability that a mother can make a child be a good child, au mtoto aweze kuharibika, or a mother has the ability to make a na child. Na hii ilifuatana na roho yeye mwenyewe Mungu aliyoweka ndani ya mama. And this is depends on the heart that God put in the heart of man. Maana roho ambayo Mungu aliweka ndani ya mwanamke ambaye tunaita mama siku ya leo. Because the spirit that God put in the woman that we call a mother today. Kwa ngazi ya uzazi. Ama kwa ngazi ya kulea. Raising up kids wise. Aliweka roho tofauti kwa mama. He put different spirit in mothers. Na ndio maana alisema ya kuwa. And
that's why he said. Mtoto akiharibika ule mzigo uko kwa mama yake. If a child become bad, that burden goes to the mother. Kwa sababu ukiangalia hata wakati Adamu na Eva walipokosa. Because if you see when Adam and Eve sinned. Mungu aliposhusha hukumu kwa sababu ya kosa lao. When God punished them, alivyomhukumu mwanamke ni tofauti na alivyomhukumu mwanaume. The way he punished the woman is different than the men. Alienda kwa mwanamke. He went to the woman. Akamwambia kwa sababu umefanya hivi. And he said, because you have done so. Hivyo mimi ninajua wewe unapenda watoto. And I know that you love children. Najua unapenda kuzaa. I know you love to give birth. Na kwa sababu umefanya hivi au kutii sauti yangu. And because you did not obey my voice. Kwa uchungu utazaa. You will give birth in labor. Huko mzazi mwenye anaweza akasema iko nataka kumhukumu mtoto wake. Alafu mtoto awe kama hatakaki kula ugali, eh? Huyo mtoto hatakaki ugali kabisa. If there is a mother who wants to punish their child and that child does not love fufu. Alafu huyo mtoto kafanya kosa. And then that child make a mistake. Kisha wewe mama uje. And now you are the mother, you come. Mwambie ti kwa sababu umefanya hivi. Because you have done so. Hautakula ugali kwa mwaka mzima. You will not eat fufu for 1 year. Uko nafikiri hilo jambo litamgusa mtoto? Do you think that will hurt that kid? Unafikiri hilo jambo litamuumiza mtoto? Do you think that will hurt that kid? Mwanza nasema thank you God. And see that kid will say thank you God. Sisi nilikuwa sipendi kula ugali. Mbona umenisaidia? If fufu you have helped me. Na ndio maana Mungu aliangalia. And that's why God saw. Nini ambacho niliweka kwa huyu mwanamke? Why did I put this? Ambacho anapenda zaidi. That she loves so much. Kaja kujikuta ya kuwa ameweka roho ya kupenda watoto. And that's so that he put in the woman a heart. Roho ya kupenda familia. A heart to love family. Ni tofauti kabisa na mwanaume. It's so different. Yaani ukigusa kwa ngazi ya watoto. When you touch children. Mwanamke umemfika kwenye roho vizuri vizuri. You touch to the womb of the mother. Na ndipo Mungu na yeye alipogusa pale. And that's where God touched. Akaenda kwa mwanaume tofauti. He went to the man differently. Akasema I know you. And he said that you are. Wewe unapenda kufanikiwa sana. You love to be successful. Ukitaka umguse mwanaume gusa katika mali zake. If you want to touch him. Na unapenda kutafuta na ufanikiwe. I know that you like to be. Hivyo basi kwa jasho utakula. So that you will eat by your sweat. Amen. Huyo ndio Mungu. That's God. Na kwa sababu alipoona ile roho aliyoweka ndani ya mama. And when he saw the spirit that he put in the woman. Na ndio maana alishusha hukumu hii. That's why he brought down the punishment. Nadhani labda tungekuwa tunazaa tu uko naongea kwenye simu. Hello. If you could have been giving birth. Hivi niko nazaa hivi. Hello, I'm giving birth. Mtoto mwanamke. Girl child. Kako kazuri. So beautiful. Beautiful kabisa. Very beautiful. Hivi ndio kesi tungekuwa tunazaa. If you will kesha tunazaa kesha tunazaa who have been giving birth every day. Akasema hapa hapa ndo kwenye nitagusa. God say I will touch. Na ukiangalia vizuri, and if you look very well, vitu vyote ambavyo vinavyohusika na mtoto, everything that regarding a child, Mungu aliviweka kwa mama. God put those in a woman. Ukiangalia nyumba ya kwanza ya mtoto, if you see the first house of the man, ni tumbo la mama. Is the womb of the mother. Chakula cha kwanza cha mtoto kula. The first food that the child eats. Ni kifua cha mama. Is the mother's chest. Lugha ya kwanza kwa mtoto kuongea. The first language that a child speaks. Ni lugha ya mama. It is the language of a mother. Mtoto akiumwa kabla hajaenda hospitali. When a child is sick before even mama ndo wa kwanza kujua mtoto wangu ni mgonjwa ndo anampeleka hospitali. It is the mother that will know that. Hiyo mama alipewa uwezo mkubwa. A mother was given a very powerful capacity. Kwa ajili ya mtoto. About children. Na Mungu akasema. And God said. Huyu mtoto akitengemana akiwa mtoto mzuri. This child, if they become good. Atamfurahisha baba yake. They will please their father. Ambaye baba wa kwanza ni Mungu peke yake. Who is the first father is God himself. Na baba wa pili anakuwa baba huyu wa mwili. And the second father is a physical lakini father. Lakini akiharibika. But when that child is dead. Mzigo wote utakuwa kwa mama. The whole burden will go to the mother. Kwa sababu mama ana uwezo mkuu wa kuchangia. Because a mother has so much to contribute. Ili mtoto aweze kutengemana. So the child can behave well. Au mtoto aweze kuharibika. Or the child can behave. Lakini sema wewe mama uko hapa hautachangia kwa mtoto kuharibika katika jina la Yesu. But you a mother who utachangia mtoto wako atengemane katika jina la Yesu. Na hivyo Mungu anategemea
kwa mama. And so God trusts in a mother. Na namna gani sasa ambayo tunaweza tukawafanya hawa watoto wetu kutengemana? So how can we make our children to behave well? Kwa sababu wa mama tumekusha kujiona tuna kazi. So because a mother, we have seen that we have a lot of work. Amen. Tuna kazi. We have a lot ambayo of Mungu katupatia. That God gave na natumaini na sisi ya kuwa kuchangia mchango wetu ili mtoto aweze kuwa vizuri. And he believed that we have our contribution to put in so that child. Tutafanya nini sasa ili hawa watoto wetu watengemane? What should we do for our children to behave well? Na ndio maana Mezali 22 na mstari wake wa 6. That's why Proverbs chapter 22. Ikasema eti mle mtoto katika njia impasayo. That raise your children in the way that is pleasing to the Lord. Na utakapomlea katika njia impasayo. When you will raise them in the way that pleases the Lord. Mtoto hata isahau. That way your child will never forget. Hata atakapokuwa mzee. Even when they will have older. Amen wa mama. Amen. Tutakapolea watoto wetu katika njia ipasayo. When we raise our kids in the way that heti hawataisahau hata watakapokuwa wazee. They will never forget even if they become old. Na hiyo itamfurahisha baba. And that we kwa sababu baba atajivunia ya kuwa nitakuwa na taifa kesho ambalo taifa linanijua mimi. Because the father will be pleased that I will have a nation. Na jambo la kwanza kama mama. Jambo la kwanza kama mama. First thing as a mother. Kitu ambacho unatakiwa ufanye nguvu yote kwa mtoto wako. What you need to do for your child. Ni wewe kujitahidi jinsi yote mtoto wako aweze kumjua Mungu. It's for you to try your best that your child will know God. Wakati mtoto bado angali tu mdogo. While they are still very young. Make sure unaanza kumfundisha kumjua Mungu. Make sure you teach them to know God. Ukimfundisha njia ya kumjua Mungu. If you teach them the way to know God. Mtoto hata isahau hiyo njia. That child will never forget. Ambapo itamfanya na yeye kesho kufundisha watoto wake. And that will make that child to teach. Ambapo itamfanya watoto wake kufundisha watoto wake. And that will make that children. Na Mungu atajivunia ya kuwa yuko na kizazi ambacho kinamjua. Amen. So proud that he na Mungu atajivunia. And God will be so proud of them. Hivyo namna gani ambayo tunaweza tukawafanya hawa watoto wetu? That's how we supposed to do our children. Na kwa kusema mtoto umfundishe katika njia ipasayo. And for you to teach that child in a way that is pleasing to the Lord. Cha kwanza ni sisi wazazi kwanza kuwa katika ile njia. First of all is for us parents to be in that way. Ni sisi wazazi kwanza kuwa katika ile njia. It is us parents to be in that way. Yawezekana leo ni siku ya wamama lakini ninadhani Mungu yuko naongea na kila mmoja wetu mahali hapa. I know today is Mother's Day but I believe that God is speaking to everyone. Akiongea na mama sawa sawa na vile gisi akiongea na wewe baba huko mahali hapa. He's talking to mother same as he's talking to the fathers. Mtoto anapoona anakoma. When a child grows up, anatamani aone mwelekeo kwa wewe mzazi. They need to see a good behavior in parents. Kwa hiyo inatubidi kwanza sisi wazazi kuwa vielelezo kwa watoto. So as parents we have to be good examples sisi for our wazazi children. Sisi wazazi kuwa na tabia zilizo njema kwa watoto. We need to have good behavior that is pleasing to our children. Watoto huwa wanajifunza kiharaka kwa yale ambayo wanayoyaona. Because children copy so quickly for what they see. Kuliko yale unayomwambia. From what you are telling them. Maana ukimwambia mtoto eti uende kanisani na yeye hakuonagi unaenda kanisani. If you tell a child go to church when you as a parent you don't go to church. Mtoto kumpata Mungu kikamilifu. For a child to really follow God. Hiyo itakuwa ni neema ya Mungu tu. That would be a grace. Kwa sababu mfano wa wewe mzazi. Because an example. Hakuonesha ule mfano kabisa wa kumfuata Mungu. You did not show the kids the way to follow God. Na hivyo inatuomba sisi wazazi kuwa mfano. We are asked as a parent to be an example. Na mfano wetu utaanzia kwanza nyumbani ambapo tunaishi. And that example we start from our home where we live. Jinsi huwa tunaishi nyumbani. The way we live at home. Watoto huwa wanaangalia. Kids copy. They look. Baba anamtreat mama aje. How does my father treat my mother? Mama anamtreat baba aje. How does my mother treat my father? So jinsi yote unavyoishi ndani ya nyumba yako. The way you live in your home. Jua kwamba ni mafundisho ambayo uko namfundisha mtoto. Know that is a teaching that you are teaching. Ukikuta mtoto kalelewa katika familia ya kupigana na kugombana. If you raise a child in a home that fights a lot. Mtoto huyo atakapooa ama kuolewa.
You, that child is so lucky when they get married. Itakuwa ni vita ndani ya nyumba yake. There will be a fight. Maana ndivyo vitu ambavyo alikuwa akiviona kwao. Because that's what they were living in their home. So jinsi tunavyoongea na waume zetu. So the way we talk to our husbands. Jinsi tunavyoongea na wake zetu. The way we talk to our. Tujue ya kuwa watoto wako wanajifunza. You should know that our kids are learning. So kwa sisi kupenda watoto wetu watengemane. And for us to love that our kids should follow God. Ni kwa sisi kuishi vizuri. We need to live well. Kuishi vizuri. We need to live well. Kule nyumbani unavyomjibia mume. At home the way you respond to your husband. Unavyojibia yule baba yao. The way you speak to their father when they see that. Wewe baba unapochukua mkono na kumpiga mama yao. You as a father when you raise your hand to pinch your wife. The lesson that you are teaching your children. Listen to misconduct. Amen. Amen. Tuko wote wa mama. Tuko wote kanisa. Tuko wote. Are we together, mother? Ili kwa ajili ya watoto wetu. For the sake of Mungu anatamani awe na watoto ambao watamjua yeye. God needs children that will. Na hivyo inatubidi sisi kumjua kwanza Mungu. And so that is us for us as a parent to know. Sisi kama wazazi kuishi kimungu. As a parent that we should live a life that. Na hiyo itakuwa rahisi sana kwa watoto wetu kufuata. And that will be easy for our children to follow us. Huwezi kumwambia mtoto sitaki nikuone huko na kunywa pombe. You cannot tell it. I don't want. Baadaye unampa pesa wende ukinunulie chupa la pombe. But you are giving them money to go buy. Kesho ataenda kinyume chako. Tomorrow they will. Acha kwanza niende kununua chenye baba anakunywaga kila siku. Let me go buy one. Nione kama kinakuaga aje. So that I can. Nani kampeleka huyo mtoto? Who leave that child? Ni wewe mzazi. You parents. Amen. Amen. So ni sisi kuwa vielelezo kwa watoto. We need to be a good example to our children. Wakati mtoto wa kike anapoona unamjibia baba yake kwa dharau. When a female child see that you answer. Ile ataibeba na kwake atakapoolewa. That child. Atajua kama mtoto mwanamke ukiolewa ni lazima umheshimu mume wako. They will not know that you as. Kwa sababu hakuonaga hiyo heshima. Mama yake anampa baba yake. Because they did not see that in their home. Na ndio watoto wanakuwa trouble mumandoa. And that's why children are having so much. Lakini sisi wazazi tukianza kuishi right. But as the parents if we live na right. Na watoto wetu watafuta njia ipasayo. Sema amen. Na watoto wetu watafuta njia ipasayo. Our children will follow down. So hilo ni jambo la kwanza kama wazazi. That is the first thing. Ambalo tunatakiwa tufanye ili watoto wetu wawe vizuri. That we need to do so that our children will be well. Ili wawe wenye hekima. So that they will have wisdom. Ili wawe watoto watakaomfurahisha baba. So that there will be children that will please the father. Amen. Amen. Na jambo la pili. And the second. Ni kwa sisi wazazi kuwa na balance. It's for us parents to have balance. Balance in Kiswahili, I think mzani. Mzani. It's for us parents. Amen. To have a balance. Kuwa na mzani. Have a balance. Kwa sababu kuna wazazi ambao hatuna mzani katika kulea watoto. Because there are parents who do not have a balance. Yaani utakuta kuna mzazi analea mtoto wake utafikiri yule mtoto ni yai. There are parents who raise their children and you think yai like an egg. They will raise them as an egg. Egg. Yeah. Yaani analibeba kama vile litavunjika. So they are raising them as if they will break. Na mtoto huyo anavyolelewa. And the way you raise that child. Yaani mtoto hata afanye jambo baya. Even if that child do something wrong. Mama hawezi kusema amwambie mtoto ya kuwa hicho umefanya ni kibaya. The mother will never say that this what you did is mama wrong. Mama hakuna nafasi hata ya kuweza kumkaripia mtoto. They will never even yell to correct mama their children. Hakuna hata nafasi ya kusema nimwambie mtoto haya ambayo anayafanya ni mabaya. They don't even have time to tell their children. Lakini utasikia mtoto huyo kila wakati oh junior. But you junior. Will hear the mother like oh junior. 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 Yani ni junior mpaka kisi anakomaa junior mpaka junior anaharibika junior until when the storm is behaving. Tunashindwa kuwa tengeneza watoto wetu. And we are not able to lead. Inatuomba tuwe na balance. We need a balance. Usilee mtoto kama vile yai ambalo litavunjika. Do not raise them as an egg. Maana utakapolelea hivyo. Because when you raise them that way, yeye yai litafikia tu kuvunjika. That egg will break. Na yule baba hatafurahiwa. And the father will not be pleased. Kwa sababu wewe mama utakuwa umechangia ama wewe mzazi utakuwa umechangia. You as a parent you contribute. Kwa ule uharibifu wa mtoto. For your child. Hivyo unapoona mtoto anafanya jambo baya.
mbaya. So when you see a child misbehave, the first thing you should tell them. Amen. Amen. Kwanza mwambie mtoto huyu. The first thing you should tell them. Nitaomba mtoto mmoja atusomee hii verse. I want one child kijana ambaye hajazaa, ambaye hajaolewa, a youth ndo anisomee hii verse. Watoto. Amen. Married. Mezali 22 na mstari wake wa 15. Proverbs chapter 22 and verse 15. Tunasoma vijana. Youth. Tunasomaga Bible kweli vijana. 22:15. Youth, do we really read our Bibles? Huu kwanza ndo mfano tutaanza kucorrect wazazi. Amen. Watoto msio mnawauzia magari na mjawapa mabible. Do not buy cars to watoto msio mnanunulia manguo na mjawapa mabible. Do not buy them clothes before you give them bibles. Amen. Mezali 22:15. Amen. Proverbs chapter 22:15. Vanessa siwe. Amen. Mizali 22 sura 15 inasema. Inasemaje? Ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto. Ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto. Lakini fimbo ya dhahabu itaufukuza. Rudilia hapo vizuri. Lakini fimbo ya nini? Fimbo ya nini? Soma hapo vizuri vizuri kabisa na sauti kubwa. Fimbo ya adhabu. Fimbo ya adhabu itafanya nini? Itaufukuzia mbali. Itaufukuzia mbali. Amen. Amen. Hilo ni neno la Mungu. That's the word of sasa God. Sasa katika nchi hii, now in this country, wanakuambia usimpige mtoto. They tell you do not beat. Lakini Biblia iko wazi. But the Bible is clear. Eti ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto. But stupidity is in the heart. Lakini you know what, mothers? But mothers. Fimbo ya adhabu. A punishment itaufukuzia mbali. We kick away that stupidity. Amen. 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 Tumesikia hiyo neno. Amen. Sasa unapolea mtoto kama vile yai, now when you raising up your child as a egg, Mungu bado atakuuliza. And God will ask you. Kwa nini umeshindwa kumwambia mtoto huyu jinsi ipasavyo kuenenda? Why didn't you tell this child how they should walk? Kwa nini umeshindwa kumwambia jinsi ipasavyo kutenda? Why didn't you tell them how they were supposed yani, to behave? Yaani mkono unakuwa mzito hata kumpiga mtoto. Your hand is so heavy to slap. Lakini Biblia liko wazi. But the Bible is clear. Hapigi kwa sababu ya kumpiga tu. You are not beating them up because you are beating them up. Biblia iko wazi eti katika mtoto mnakuwa ujinga. The Bible is clear that in the ndani ya moyo wake kuna tu ujinga ujinga mle ndani. There is so much foolishness. Lakini fimbo ya adhabu by punishment itaufukuzia mbali. Out. Sasa sisi wote tunalea watoto. Now the world we mtoto hata afanye kosa. Even if they do wrong. Hautamwambia. You don't wanna tell them. Mtoto hata afanye kosa. When they tell you. Hautamwonya. You don't wanna tell them. Mtoto hata afanye kosa. Hautamkanya. Matokeo yake mtoto anakuja kukuharibikia. Wewe unaenda kanisani na mwacha mtoto akakataa kwenda kanisani. Unamwacha tu. Wewe unaomba unamwambia leo ni siku ya kuomba. You tell them today is the day. Mtoto anabaki nyumbani eti sitaki kuomba. Challenge. That is a very challenge. Ukiacha mtoto bado angali mchanga. Because when you leave them, ukija kumuanzisha ishakuwa baba mzima 18 years. Kwanza anapanda kuangalia. He's looking down on you. Yeye ishakuwa mrefu kukushinda. Taller than you. Unafikiri huyo mtoto utamweza? Do you think you will be able? Lakini ukimuanzia angali bebe. But when you see that bado unaongeuza. You know them. Jesus is number one. You know everything Jesus else comes after. Yes, you need to love the house of God. Everything else comes after. Come on, Father. If you need to do that, it will be hard. Amen. You will show them the way of the Lord. Na ile wakati angali mdogo. Ndio wajibu wetu sisi kama wazazi. That's when as a parent we start to teach them. Utaona uko na mtoto unaenda na mtoto. You see you have a child and you go with them. Unafika pale unakuta wanaomba viti. Watoto wanaikaa kwenye viti, wanajeheshimia. You reach a place. Wamama ama wakubwa wanasimama. And mother that's standing. Na wewe mzazi. And you a parent. Unaona. You see that. Unashindwa kumwambia mtoto wako namna ipasavyo.
very hard. Sijui wengine lakini najua hii ndio asili kabisa ya ki ya ya ki ya ki. I know this is the African culture. Mtoto hauwezi ukaikaa kwenye kiti. A child, we cannot sit on a seat. Na wakubwa wanasimama. While adults are standing up. Lakini hii wakati but now this generation. Hichi kizazi. This generation. Yaani wewe mkubwa utasimama wima. You and adult. Mtoto kashishia kwenye kiti na raha zote. Yaani hasikii hata baridi. They don't even mind. Na sisi wazazi kama tukuambia. And as a parent. Ule tunaita ujinga. That's so is. Una ujinga ambao umefungiwa ndani ya moyo wa mtoto. Kama sisi hatukuambia. Watoto hawatajua wataona ni kawaida. Huwezi kuikaa kwenye kiti na mkubwa wako angalia anasimama. You cannot sit on a seat while an adult is still standing up. Yaani ilikuwa mkienda fasi wakikupa kitu. You will go somewhere if they give you a chair. Wewe kitu wewe mwenyewe umepewa. Na bashana. Nasema ndani ya roho yako nasema hichi kiti japokuwa wamenipa mimi. You said that sio cha kwangu mwenyewe nastahili kuikaa ni huyu. The person supposed to sit kama ni mama yako kama ni mama mkubwa kama ni aunti yoyote anayekuzidi miaka. Anybody who is older than you. Amen. Amen. Hiyo ni adabu. That is respect. Hallelujah. Amen. Hiyo ni adabu. Amen. Naomba kabisa siwezi kwenda nafasi naenda tu na mama yangu hapo mama mzetenta. I cannot go somewhere with mama tenta. Kwa sababu mimi labda wanaweza kanichoti ni mama pastere, si ndio? Because they may know. Unafika basi wananipa kiti. Kisha mimi naweka tu chini na ikaa. Na mama yangu ambaye ninaona ni mmoja sawa sawa na mama yangu anasimama. Hiyo sio adabu. Amen. Amen na watoto. Hiyo sio adabu. Ukikutwa kwenye kitu ukiona grupu ya wakubwa inakuja. Cha kwanza utafanya ni wewe kusimama. Those people come. Sasa usikuwa kwambie ikaa mimi sikai. It's better for them and an adult to say you sit. Then you can sit. Watoto wako wapenda mpaka mkubwa aende awasalimie. Mkubwa ndio awaambie jambo. Ah, sina yeye anaweza kanisalimia tu. Children we wait for the sisi wote ni watu. Adult to come. Sina yeye anaweza kanisalimia. They can greet me. I'm also a person. Mtoto ambaye amefunzwa hawezi akafanya hivyo. Amen. A person who was. Ninapenda sana kuna watoto ambao wamefunzwa huyu. Amen. Wapo watoto ambao wako na adabu. Mungu huyu ambao niko naongea. Yaani wakikuona cha kwanza ni jambo la see you the jambo baba. Hi mom. Wamefunzwa. Na hiyo ndio inatupasa kwenda adabu kwa wakubwa. Usisubiri mpaka mkubwa akusalimie. Eti na yeye anaweza akanisalimia. They also can hiyo ni ukosefu wa adabu. Amen. Na ni ujinga. So huo ujinga ni sisi wazazi kuwa tunaambia watoto. Kwa sababu kama hatukuambia watoto hawatajua. Watajua wanafanya vilivyo sahihi. Lakini sio sahihi. Sasa wale watoto wanaolelewa ni yani. Now those kids are being raised. Mama anawaona tu hivyo, hakuna kumwambia mtoto. The mother will see their children and just leave them. Utakuta anaita mama ambaye yuko sawa sawa na mama yake. Mama fulani. You will see this a child who is calling a person who is older to be their mother by their names. Kafir speak a garso. Mama, she's there. You will see somebody yelling their mama Ryan. Amen. I hope watoto wetu wangu wanasikia. I'm sure that our children are listening. Mama wa mwingine ni mama yako. The mother of your friend is also your mother. Mama wa mwingine ni mama yako. Mpe heshima kama vile Yesu unaweza kumpa mama yako. Muheshimu kama vile unavyoheshimu mama yako. The way you respect your mother. Unamuita mama sawa sawa na mama yako. You call them mother the way you call your mom. Hiyo ni adabu. That's respect. Amen. Amen. Hiyo ni adabu. Amen. Na sisi kama hatukuwafundisha watoto hawatajua. And if we do not teach our children, ataita mama wa kumzidi miaka mama fulani. They will call them the mother who is older than them mama this. Nashukuru sana kwa sababu watoto ambao tunaolea wako wanajua hili. I'm so thankful that the children. Na Mungu awasaidie watoto wetu. Amen. Hiyo heshima ambayo mko mnaipana mngali watoto. Mtakapokuwa wakubwa na nini muipewe maradufu. Utakapomsimamia mkubwa wako kwenye kiti. Utakapokuwa mkubwa na wewe upewe kiti maradufu. They will give you a chair. Na ujinga unaopana. Utakapokuwa mkubwa. Huo ujinga ukurudi nini? Receive that. Huko mwenyewe atasema amen. Anybody say amen?
najua kuna mwenye anaweza akapenda wa mzarao cha kwa mkubwa. Amen. So ni wajibu wetu kama watoto. So it's our job as children kuwa na adabu, to have respect, kuwa na heshima, to be polite kwa watoto wetu, kwa wazazi wetu, to our parents. Na hiyo ni sisi wazazi kuwafundisha. And that, as a parent, lakini tukiwalea lea kiliaji mtoto akafanya kosa mwalimu, although they make mistake, you don't want to tell them. Mtoto akifanya kosa mara ya kwanza, when a child make a mistake for the first time, unamwambia, tell them, mtoto wangu hiyo sio ndugu yangu, kwa sababu the person cannot live like this. Kama mtu anaambiwa anasikiaga, they tell you something, you need to listen. Akifanya tena kesho kile kile kitu, and if they do the same thing tomorrow, you told them. Hivi sasa unamuonya, now you hivi niko na kuonya, now I'm warning you. Ukirudilia tena hiki kitu, if you repeat this, kazi yako. Anafanya tena kile kitu turu ya tatu, if they do the same thing for the third time, ni wajibu wako kumkanya, kumkanya, kumkemea. Now you need to warn them. Nilikwambiaga wewe masikio hayasikiagi, and you can touch their ears. Mtu akiambiwa mara moja unasikia. Nimeshakwambia mara ngapi? How many times have I lakini usikii. Kwanza leo nikikuona siku nyingine, or if I see you again, you will see me. Akifanya turu ya tatu, and if they do that for the third time, mpashwa kumhukumu. Now you need to punish them. Ifukuze ule ujinga, ikimbize ule ujinga. Na ninaposema fimbo, sio tu fimbo ya kupiga hii ya mti. Kuna watoto ambao hawasikiagi wanapopigwa fimbo za mti. Amina wazazi. Kuna watoto hawasikiagi mkiwapiga hata fimbo za mti. Atatenga mwili, unampiga, unampiga, akimaliza anaenda tena vile vile venye alifanya. So kama mzazi, so as a parent, tunapaswa tuangalie, tuwe na ile strategy ambayo Mungu alifanya kwa Adamu na Eva. We need to see and aliangalia ni wapi ambapo huyu mtoto ameweka roho. They see, they look and see, so where. So kama mzazi kuangalia nini ambacho huyu mtoto anapenda zaidi. You as a parent, you should know what. Hiyo ndio fimbo ambayo unapaswa kuitumia. That's the punishment that you need to use. Kwa haraka haraka, mimi ni ngani mtoto? I'm still young. Kwa kama miezi 10 miaka 17. When I was still 17 like this. 17. Nyumbani, back home. Nilikuwa tu katika huduma ya uimbaji, mimi si mnanionaga hapa hivi. I was singing. Yani ni kitu ambacho napendaga sana na mimi nalo. Yani si kitu ambacho tu nikifanya mpaka waninipe. It's not something that I. Malipo yangu yote naonaga Mungu ameshanilipa. And I see God have already paid. So nilikuwa nikifanya huduma, sasa wakanipa kazi nyumbani. If I do something, ya kwenda kulima. They give me a job. Unajua ni gani natoka Tanzania, nilikomalia kumalia Tanzania, tujui vitu vya kulima. Kulima aje mkiingereza. Farming. Farming. To do farming. Yeah. Sasa wakanipa kipande eti nilime. So they give me a part for me to kipande, uhakikisha umemaliza hiki kipande cha shamba kulima. And they told me to make sure that I finish that farm. Na tujinga twangu tunye tunafungiwa ndani ya moyo wa mtoto. With my foolishness in me. Mimi naenda shambani, kama nitafanya wangu wa kufanya shamba yote na yacha. I go to the farm and do whatever. Na rudia nyumbani and go back home. Hivyo hivyo wakanona niko nafanya maturu. So they saw me going back. Wazazi walipoenda shambani wakakuta shamba halikulimwa. When my parents went to the farm, it was still the same. Yaani jinsi tuko tunamwambia alime asikii. So they say, so this time fanya nini? To go baba yangu akaangalia kimo gani ambaye nitatumia huyu mtoto kwa ajili ambalo amefanya. My father said, what should I use for this child? Akaenda moja kwa moja pale ambapo anajua. He went and touched somewhere where he knows. Akafika akaniita, unajua, he called me and said, you kuanzia leo sitakuona umeenda kwa yani. From now on, I don't want to see you going to the choir. Nisikuone unaenda kwa yani. I don't want to see you going to the choir. Yaani nisiende kama vile walipasua gongo wakanidumbukiza kisha wakanifunika. I felt as if they have opened up the ground. Nikasikia nguvu zinaniisha, nikaanza kulia. So I started crying. Nikaanza kulia. Kwanza kuomba msamaha. And started asking for forgiveness. Ilibidi niende kuambia bibi yangu. Juma yangu alipima, alikuwezekana. Grandma. I was about to go to my grandma. Grandma akaja kunisemea kwa baba. So I went to tell my grandma for her to come and talk to na my father. Na bibi yangu alipokuja kunisemea, and when my grandma came to baba, sasa akaniita, unajua, so my
watoto ambao watamjua Mungu,
watoto ambao watafuata tabia zetu zile zinampendeza Mungu. Children who will follow our way. Na hilo ndilo Mungu ambalo anapenda. And that's what God. So hii ni agizo kwa wazazi. So this is agizo. Commandment. So this is a command to parents. This is kind of like a command, ne? Kind of like advice, yeah. This is an advice to parents. Hili ni agizo kwa wazazi. An advice to parents. Kama wazazi. As parents. Ni jukumu letu kusimama kama wazazi. We have to stand up. Kuwalea watoto ipasavyo. To raise our. Ukimuona mtoto kakosa mwambie. Ukimuona mtoto kakosa tena mkanye. Ukimuona mtoto kakosa tena mshindwe kushika fimbo. Ikibidi ni ile fimbo ya stika mtandike. Amen. Au tena namtandika barabarani eti polisi polisi sio napiga piga watu. Na watoto amen. Kwa sababu mwingine anakagona report to school to teacher. Ukienda kuripoti kwa teacher. If you go to report to the teacher. You know there's a teacher of teachers. You know there's the kuko mwalimu wa walimu. Amen. Kuko teacher of teachers. Ukienda kumripoti mzazi wako na alikuwa na kutichi katika njia ipasayo. Wewe uko na problem na Mungu wewe mwenyewe. Amen. Uko na problem kwa sababu mzazi anakufanya vile tu utengemane. Because your parents is in. Ni kwa faida yako wewe mwenyewe. It's for your own good. Mzazi kama anakuhukumu akuhukumu kwa sababu hakupendi. If your parents is. Ni kwa sababu anakupenda. Ni kwa sababu anakuchali. Ni kwa sababu yuko tayari kutoa hata wewe wake ili wewe uwe mzima. Huyo ndiye mzazi. Amen. Huyo ndiye mzazi. Amen. So ni jukumu letu watoto. Tunapoongozwa na wazazi. When our parents are guiding us. Itakuwa ni vizuri. It will be good. Kuweza kufuata ile njia. To follow that way. Ili tuweze kuwa watoto wenye hekima. So that we can be watoto ambao watampendeza Mungu. Children that will watamfurahisha Baba. Children who tusingelikuwa mizigo kwa wazazi wetu. We should not be burdened. Bali tujisikie kufuata njia ipasayo. Na Mungu atakubariki kwa njia ile. Kizazi chako nawe kitakwenda kubarikiwa. Kizazi chako nawe kitakwenda kukutii. Watoto wako nao watakwenda kukuheshimu. Watoto wako nao watapenda kukupa ile heshima. Acha Mungu aende kutusaidia sote. Kwanza wazazi na watoto ili tujenge familia iliyo imara ambayo itamfurahisha baba yetu aliyejua mambo yote na Mungu aweze kutubariki sote katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Amen. Tunasema nini kwa mhubiri wetu?